Enda ukasome mzee bwana. Mimi najua hii kama ingekuwa mzee umeibua bwana kuna ubwabwa kwa Jumaa mchuzi. Na nyama nyingi. Ungeambia wapi bwana kutoa zetu sasa hivi? Lakini kwa sababu ya kusoma ndio maana alitokushubisha. Sasa hiyo ni kashu. Lakini hiyo sasa hiyo ni kashu. Mimi napenda pilau manake. Kwangu hakulipi lawa. Ndio hiyo sasa kama nyenye kufia kama hizo. Wewe nenda huko ulikotuma kapiga endelee mbele. Ndio jambo hili ni jambo. Wazee wote wa kijiji hiki msiojua kusoma. Tunatakiwa mkasome elimu ya watu wazima. Iko mafaeno wazee wangu. Mbala kubwa. Sifujo hii. Ndio jambo hili ni jambo. Jana mama nakuita umenikimbia na kwambia unisome gazeti langu umenikimbia. Sasa leo nimekunasa leo. Nisomee habari za leo zasemaje? Mbunge baroni kwa mauaji ya dada yake. Ngoja, kama wa dadake? Majambazi dada jeuriwa. Yajeruhiwa. Kwani kwa ameandikaje? Yajeuriwa. Kachemsha naye pia yajeuriwa. Hapa sija hata sijamuelewa kajeuriwa yani kakasirishwa au kamjeruhi mtu. Wahariri waangalie vitu hivi maskini. Likitoka limetoka tu sasa tutaelewa nini hapa ehe? Dereva taxi da alizwa gari mbele ya kituo cha polisi. Alizwa? Eh. Alizwa gari vipi? Kaporwa. Kaporwa. Hivi Kiswahili sasa hivi vinakwenda vingine. Mimi ndio maana mimi napenda sana watu Bakita. Kiswahili kinakwenda kwingine. Alizwa ndio nini? Kama ameibiwa gari, amenyang'anywa gari, kaporwa. Alijisahau huyo. Kuna kingine? Msichana wa kazi aliyefahamika kwa jina moja la Hafsa amejeuliwa kwa risasi katika mapambano kati ya bosi wake na majambazi. Ndani usigele agombana tajiri wako basi tu anasema makubwa. Kumbe kulikuwa na majambazi ndani. Kamanda wa mkoa wa polisi Kinondoni, Mr. Aridi, amesema tukio hilo limetokea jana mishale ya saa 9 usiku. Huko Madeni. Usiku hajalala majambazi hapo. Kwa mchana halali usiku wa kizaza. Eneo la Mivumoni. Ndio ndiko hapo. Hajachukua ila. Sijui. Kwanza tu mnalojua kusoma mafaili. Haya mama basi nipige simu yangu. Sasa kesho basi. Kuja asubuhi. Msikia? Asubuhi hapa njoo. Kona asubuhi tu uje nisomee msikia eh? Karibu. Karibu eh? Wazee wote mtakiwa mkasome. Kisomo cha watu wazima. Hii ni kwa manufaa yenu wazee wangu. Ndio mgambo akilia ina jambo. Wazee wote kijiki msojua kusoma. Mnatakiwa mkasome elimu watu wazima. Hii ni kwa manufaa yenu wazee wangu. Ndio mgambo akilia ina jambo. Wazee wote kijiki msojua kusoma. Ninatakiwa mkasome kisomo cha watu wazima. Hii ni kwa manufaa yenu wazee wangu. Wewe baba, wewe baba. Wewe unaona unatafuta. Wewe unatafuta nini? Unatafuta nini? Kwani hakuna wazee? Wapo. Sasa mimi nilikwambia kila siku mimi sipendi kelele. Mtu amestarehe katika baraza yake, mpumzika. Wa. Eh. Wewe mwambie hapa kwa. Sikiliza tunakueleza mbali. Sasa tugea mbele. Ama wataka ni inuki? Hapana mzee. Hapa ni kwambia mafuku hapa. Nende wana. Sawa mzee. Lakini ni kufaida yenu mzee wangu. Nende wana. Haya wana. Kila siku hapa. Kila siku mambo hapa. Kwa natu wajua kusoma. Juu ya mgambo ya kiria ya jambo. Wazee wacha kijiki. Msoji wa kusoma. Tanda rupeta na umari ya hunda. Mwafi.
kunguru wewe. Namna gani namna hii? Umenikata stream kabisa kulala. Kama nilivyokuambia. Kulia hili jambo sio la yule yule pale anajua mimi ndio nakwambia kabisa kaka anagoma unanibishia kwa vipi anajua mimi nakwambia yule mtu sio anajua wakati mimi mwenyewe nimeshuhudia kabisa nimefanya vitu mbavu anakwenda tofauti ngoja nikwambie kitu kimoja unajua siku zote kunguru unapomlingishia nyama sio kwamba unamkomoa anakuzidishia mahesabu ya kukuibia yule mzee yuko fresh anajua kila kitu lakini kwa nini lingo unashindwa kunielewa jamani mimi Mr. Matai namkubali unamkubali kitu gani mtu anashindwa hata kuongea ile tai sio la bure tai kama ulimi hivi na ninginia sio ya bure wewe una uhakika kabisa Mr. Matai anaongea vitu vinavyokwenda sawa sawa kwa sasa yule university au chuo kikuu anasoma yule mzee yule kasoma twende lakini kwa makombo mbona nani nani una dondosha una dondosha yeah. Twende ukamwone hivi lingo kwa nini uelewi mbona naelewa kuelewa naelewa kuelewa naelewa yule mzee yuko yani mimi namjua yuko fit lazima nimtetee kwa swala hilo eh kwa hiyo una uhakika kabisa najua ku anajua kudondosha anadondosha yule mzee unasema kweli namuelewa unasema kweli nakwambiaje kujua na kuheshimu na mimi nakuheshimu vile vile usije ukafanya vitu ambavyo vinakwenda slow motion azende slow motion vitu vinaenda kama vilivyopangika kweli kweli una uhakika wa 100% eh hey, percent 100 mimi na uhakika kweli kweli namwamini yule mzee bwana maana sasa hivi naona ana confidence. Ana confidence. Lakini bwana hapana. Mimi bado msimamo wangu ule ule kuwa Mr. Matai anaelewa. Siku zote kumpiga chura teke sio kama unamkomoa. Unazidishia hatua ya kusogea. Wewe mimi nilikwambia niko okay. Okay. Mimi niko okay kama nilivyokuambia yule ninazidi kumtetea nazidi kumtetea yule mzee. Eh, kweli? Uko songa? Mr. Matai unamwamini kwa nini? Namwamini. Uko songa? Ah, mimi niko songa. Uko tayari? Kweli. Oho. Shikamoo. Oh, bara. Namuona Mr. Matai. Namna gani hapo? Unasemaje? Mr. Matai. Yeah. How are you my brother? I'm here. Ah? Okay. Nikwambia anajua. Huyu anajua. Huyu anajua. Kwa nini mnasania mimi sitaelewa kitu? Lakini unaonekana hapo. Lakini mimi na wasiwasi naona katika upande zima swala zima la gazeti naona kama maandishi yameenda juu chini. Mbona nimegeuzwa gazeti? Mimi hata nikasoma nimelala. Hata nikageuza hivi. Mimi kwa vile ni msomi, najua. Naelewa. Kitu gani kinaendelea? Kwa hiyo ukijeuza kuweka hivi sawa. Ukijeuza hivi, alright. Ila kitu poa. Eh. Mimi namuelewa huyu university huyu, Mr. Matai. Eh, mimi najua kusoma bwana. Kuna lengine lile. Kuna sasa tumebishana mimi na huyo bwana chini. La Kiingereza. Sawa? So umeongelea kitu gani? Eh, hilo linasema no communication. Lina maana gani ile neno? Maana yake ni kwamba gari zimegongana. Oh! Yaani zime crash. Oh! Eh. Unaelewa maana? Eh. Hapa ndugu yangu. Unatuchanganya. Gari zimegongana zime No communication. Maana yake ndo hiyo. Gari zimegongana. Na alafu zika crash hapo. Is not reachable. Kweli huyu digital. Sikiliza nikwambie. Nataka nikuulize kitu kimoja. Muulize. Wewe leta maswali. 100% maana yake nini? Sasa wewe si nusu ya mshahara. Eh! Wapi bwana? Kumbe wewe msingi wewe. Wewe msingi. Ah, basi nifanye bomba kabisa. Sio nifanye msingi. Eh. Kwa sababu mmekuja hapa kunienjoy. Hivi wewe university au chuo? Ah, ngoja kwanza. Wa university au chuo kikuu? Mimi mimi niko chuo. University au chuo kikuu? University. Wewe kumbe tai ya bure. Chomoa tu hiyo tai. Wewe. Ah, ndio mimi. Ndio mimi. Wewe ukigusa watumbuka mbwa. Nanya kilenu pia sio nzuri hapo kibongo hii pia kilenu pia sio nzuri kwa sababu nini nanyi pia inatumbuka mbwa. Na mimi nakundisha vile vile. Uwezi ukaa hapo mimi nantukana tu saa yote. Mimi msomi mzima mama mnaweza kuntukana hapa. Nyi pia mbwa. Yeah.
Kuna Atale, kuna nini? Ah. Ajabu wangu jambo utatutoshana na wewe. Tukoro unacheka. Ah, nasikia wewe unajila yipi unaitwa mbili mbovu. Kwa nani kanipa? Watoto za. Wale watoto walipita hapa. Ndio, msijifanye watu hatai kumbe mbili mbovu. Wewe mwenyewe si unajua kama mimi ni msomi bwana. Ah, sasa na baba zao kusoma pia. Mimi nauliza mbili mbovu mnauza nje sema ah kuna babu mmoja hapo aitwa ajifanye kakaka wa hatai. Ajifanya jua Kiingereza tumempa maneno. Wewe si ndio uliulizwa 100 manake nini ukasema msumshara. Na mimi nisikilize. Eh. Wale watoto ni wajibu lile shortcut kwa sababu nini? Eh. Wale kwa nini wao wasisome waniulize mimi maswali haya? Nili na mimi nikawakatia katikati nikamwambia ah, manangu ni sasa.